Tukivuka mipaka ni kuwa Wakosoaji nchini Tanzania wanataka kuwepo uthibiti wa wanasiasa wanaohama vyama vyao na kujiunga na vyama vingine kwa madai. Hama hiyo inadhalilisha demokrasia ya uchaguzi katika taifa hilo lenye mfumo wa vyama vingi. Rajab Hassan anaarifu zaidi. Hama ya kiholela ya wanasiasa kutoka chama kimoja hadi kingine imeshika kasi. Huku chaguzi nyingi za marudio nazo zikifanywa, kuwarejesha madiwani au wabunge waliojivua nyadhifa wakati wa kuhama. Hata hivyo, hali hiyo inanyoshewa kidole na jukwaa la katiba Tanzania. Wakosoaji wenye mtazamo kuwa mamilioni ya fedha yanapotea bure katika chaguzi za marudio yangeboresha huduma muhimu kwa jamii. Unaona mchezo? Yani alikuwa CCM, amerudi Chadema, ameenda CCM. Sasa huu ni mchezo ambao unachezwa kwa gharama za wananchi, za walipa kodi. Ndio maana sisi tumechukia sana kwamba baadhi ya mambo yanayoendelea hapa hayatokei nchi nyingine yoyote isipokuwa hapa tu. Kwa ndio maana tumekuwa wakali sana kwamba hebu tubadilishe sheria zetu na katiba yetu ili tight, ili siasa zetu ziwe za kistaarabu, tuwe na amani, tufanye mambo kwa amani, kwa ustaarabu, na watu waje wajifunze huku Tanzania jinsi tunavyoendesha siasa. Pia ipo mbiu ya kupatikana katiba mpya itakayosahihisha kasoro kuu inayodhoofisha sifa ya tume huru ya uchaguzi Tanzania. Tume ya uchaguzi imekuwa ikilalamikiwa sana kwamba sio huru. Na mimi binafsi nina kesi yangu pale Mahakama Kuu ya Kikatiba ambayo inalenga kuwapinga wale wakurugenzi wa uchaguzi, kwa sababu kwa tafiti ambazo tulifanya tuligundua kwamba wengi ni wale ambao waligombea ubunge baada ya kushindwa wakaenda kuwa wakurugenzi wa uchaguzi. Jukwaa la Katiba Tanzania linataka hatua zaidi zichukuliwe kudhibiti hali ya wanasiasa kuhama chama na kugombea tena katika chama kipya kwa nafasi ile ile na jimbo lile lile. Mazoea yanayotafsiriwa kuwa ni kuwacheza shere wapiga kura. Rajabu Hassan, KTN News, Dar es Salaam.